وصل حماك وي وصل اي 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 Kwambia hivi. Kule mzigo ambaye amekupa. Wewe si mfanya biashara? Ndio. Najua kwamba unafanya biashara ya kila aina. Kuna maharagwe, kuna mchele na zingine sitaki kutaja. Nasema hivi, nenda kachukue yule mzigo ambao Mzendororo amekupa. Weka katika maharagwe. Weka katika mchele. Na upeleke kwenye vijiji vyote. Nanielewa? Wape watu. Na watu waambie kwamba ni msaada ambao umekusanya kwa Waislamu wenzao. Alafu watatii. Mzee, kumbuka kama mimi ni mfanya biashara mkubwa. Naaminika na jamii yote. Aje nachukua sumu niweke kwenye chakula na kwenye vipeke binadamu? Hapana. Nisikilize. Hapana. Nisikilize. Amua kusikia masharti ambayo mimi nakupa. Mzee, masharti haya ni makubwa. Nakuomba nipe kazi nyingine yote ile pale mimi nitafanya. Lakini kuchukua sumu kuweka kwenye chakula. Mzee, kule utakula wazee, watakula watoto sikuwa na tia, watakula kina mama wajawazito, watakula kila aina ya binadamu, mpaka hata wanyama watakula kwenye kile chakula. Afu chanzo cha wao kufa iwe ni mimi. Hapana mzee. Na kuheshimu na kupenda, lakini hii kazi moja siwezi kufanya. Kwa nini angalize binadamu tokwa na akili mzee? Kwa maslahi yako? Ah, hapana mzee. Sijawahi kuua katika maisha yangu. Na hizi story fanya. Kwa sababu keto mbele ya Mungu na unja kuulizwa. Na huwa nafsi zisizokuwa na hatia. Kwa maslahi ya kidunia? Hapana mzee. Kwa heshima yako na kuomba. Nipe kazi nyingine yote nitafanya kwa kukutii. Lakini ili nakuwa binadamu hapana. Imenishinda mzee. Kwa nini hautaki kunitii? Ah, imenishinda. Kwa nini hautaki kunisikia? Yaani wewe ni kweli kabisa. Waislamu wote mko wajinga. Wapuuzi watupu. Jua kwamba mke wako, watoto wako wote nimekwisha kuwachukua. Na usipofanya kile ambacho ninachokuamrisha, nitakuwanywa damu. Watoto, familia yangu na usikalini na maslahi yangu mimi na wewe mzee. Mzee si uonevu huo? Mimi ndo nasema usipofanya hivyo tutawanya damu. Mzee wewe ni uonevu, sawa? Mke wangu, wanangu, wanaosika nini na hii? Nakukubalia mzee, nipe kazi yoyote nitafanya mzee. Lakini kuwa nafsi sio kuwa na hatia mzee, nashindwa. Nashindwa mzee. Kazi ni hiyo ambayo nimekupatia. Sina ingine kazi ya kuzidi hiyo. Kafanye kama jinsi ninavyotaka.
na usipofanya utangamia. Kumbuka kwamba anayetumika nini? Ni lazima awe ujasiri. Ujasiri nao, lakini ungwaje hapana. Ujasiri wako haujatosha. Mimi Diallo anayetumika na mimi ni lazima awe mtu mwenye kupambana. Lazima awe katili mkubwa. Na usipofuata hayo masharti, watoto wako, mke wako, na wewe pia ukiwa ndani nitaangamiza. Mzee unuonevu, mzee unuonevu. Sio onevu. Ukipinga, ukikata, nitakata shingo lako. Na isitoshi, nakula supu yako. Hapana mzee, sababu mzee hapo hapo msimipanga. Ndio mimi nasema mimi mzee Diallo. Mzee unyo tena supu. Aje tena. Nasema na wewe nitakunywa supu. Utaenda wewe. Niko naambia na naambia nani? Nitoe. Wani mzee mimi nimekataa. Mzee mimi nimekataa. Nitoe jicho. Mzee mimi nimekataa mzee. Aje wewe tu mzee kwa utukufu wako. Ndiku mimi naenda wewe. Para kutania mzee, mimi naenda. Na kuku na sisimizi, naenda kuangamiza kila kitu. Na kuku naangamiza na mayai yote mzee, naangamiza kuangamiza yote. Kitafuta kutania na mimi. Mzee na sisimizi. Mimi hawanitanii. Unajua sisimizi. Na sisimizi ni kidogo. Naipa mchelea ngapi? Sawa. Naangamiza tu yote. Sawa sawa. Wewe tena mzee nitoe kati mimi nikatai. Ah, ondoka haraka. Naenda kuangamiza mzee, unasikia? Ondoka. Unafanya kazi yako mkuu. Sitania na mimi Diallo. Mimi hawanitanilishi. Hai. Naam. Binyasa. Nimeona? Naam. Nimeona matano na matano za vitu kule. Ni vitu gani? Mzee, ile ni misaada kibinadamu baada ya kuona kijiji chako maskini yatoka makutana njaa nje na kwa inanuka mungane kijiji. Nikapitia baadhi ya Waislamu waomba msaada na nikachanganya damu kidogo, niki nitoka kibinadamu kwa lao watoto mitatu pate fahamu. Na mzee, ile misaada kibinadamu ni refu chama. Sasa Khalifa, toka zamani gani Khalifa, babu zenu walikuwa wachuuzi hivyo hivyo, wafanya biashara. Wewe ukarisi biashara ukafanya, sasa unatoa hivyo hivyo tu wewe. Roho nzuri mzee, matano na matano mzee. Siamini ndio Sulema. Siamini kana Allah Taala. بعد أن أعطي ذلك الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الإنسان عن نفسه المسؤول بابو يانجو نا بابا يانجو كوا مبخيل سيسا أبو يانجو مبخيل كلا موجة نغالي أخيرا ياكي مزيلا كلا متنجوة نفسيا نعم ino zikana ndio katika kizazi cha watu mabakhili. Lakini kwa mtu mwema kama unavyoona umechange msema tena matani yale nilikuwa naweza kuyakusanya nikapeka nyumbani kwangu nikarudika na familia yangu au nikachukua kanda nikauza nikapata mabilioni ya pesa. Lakini kakuwa ni mimi binadamu na ninaona kitu tunavanga mimi nataka kijapo nimechukua ke binadamu nilete imani imepanda. Naam, sadaka sadaka mzee. Sasa anza kuelewa mzee mwema. Sasa naam, sisi hatuhitaji msaada. Ndio maana hatukwambia yoyote kama tuna njaa. Wewe kajua vipi kama tuna njaa? Sina yaona. Mzee kesho kuna mimi naingia mtambo wake na yaona mzee. Kama unahitaji, watu wako wanahitaji mzee. Ukipita mtu mmoja unataka kuangamiza kijiji kwa njaa? Ah, hapana mzee Suleiman, hapana. Wewe ni mtu mzuri, mtu wa kheri, mtu mwenye dini. Pokea chakula unufaike watu wako. Tena sasa kwa taarifa yako sasa. Sindo kigawa mimi. Aka. Mimi nafikisha na kukabidhi wewe. Wewe unachukua na toa watu wako. Wapate. Naam. Sasa mimi nafikiria nzuri. Hivyo. Hivi umekuwa na roho nzuri. Naam. Kiasi hicho. Naam. Kachukue kilo mbili.
ule msaada unaleta mimi. Kachukua kilo mbili. Pika pale tunaona kwa macho yetu tuchangie suna hiyo. Sasa Suleman, ina maana uniamini? Kwani mimi nataka nikaleta sumu kweli mzee? Mimi nileta sumu hivi hivi. Eh? Mimi sikusema hivi. Mimi nimesungumza mambo ya suna. Ah, ni kweli. Na umepatia mzee. Mimi nimepatia kabisa. Moja, siwezi nikaleta sumu kuangamiza jamii, lakini pili mzee, mimi nimefunga. Si unajua Ashura? Ya. Mfunga. Eh, Ashura. Leo Juma. Ah, Ashura bebo. Nimefunga bezo mzee. Bezo sio Ashura. Ni bezo. Nimefunga mzee. Siku tatu unapojua. Taarifa zako. Na wewe una wandugu zako. Una familia kubwa sana. Familia yako, babu zako na watu wao. Ndio. Wewe si halifa? Naam. Bini Hassan? Naam. Tudata. Kachukua hili. Ndiyo mjita. Ili sadaka zote mizo zimita. Chukua wa bebe. Familia yako. Kwa hiyo mzee utakwambia kama wa mambo ya mkosa. Sisi hatuchukui chochote. Tema, tena utatusamee sana. Utusamee. Aya, like rafiki. Ufanya ubinadamu, yota msaada kuchakula, ndoko umeukataa. Ah, kwa hitaji ni yoi mzee. Lakini sana, nilifikiria kijiji ya tambu wa haki. Kile kukua umekikataa, ndoko kama kiongozi mkuu wa kijiji. Sikukataa, video umesema umefunga. Umepatia na sisi tumefunga. Lakini unangamiza watu wako. Umesoma lakini kwa wako naftari. Sasa usubibi tule futari kama. Shalo. Namba rusa. Chukua mali zako. Shalo. Shalo. Haya, salamu. Wa salamu. Haya, salamu. Wana wahenga wakatambua wakasema usicho kijua ni usiku wa giza. Hana ba, jamani watoto wamekuwa nini? Mbona huyu Gisa ameregea? Yule ni chanzi. Amesimia? Yeye. Hana ba, ni sumu hii. Hii ni sumu kabisa. Hii ni sumu. Rabi, hii ni sumu kabisa. Unasikiaje? Dalangu kabisa. Anasikia kama utumbo la kwa hivyo waletea kitu. Halifa kaleta uji wa watoto, kaleta mchele, kaleta kila kitu. Ule, atakuwa ameleta sumu kutoka kwa babangu. Halifa? Bako sumu ambayo baba anakuagana toa, anawapa watu. Unasikia jo? Rani, lakini, bako gisi baba likuwa na mtuma rani dawa, na wasa beba mtuma dawa. Rani, unajua dawa? Nakumbuka mzee kwa kinuma dawa. Ni sumu kabisa. Sasa Halifa si mwenye mwenzetu jamani. Anaweza kufanya kitu kama hichi. Rani, hebu simama sana. Rani, wahi. Haraka Rani. Kama huyo mtoto ambaye amezimia mweke kwanza chini pale kitandani kimbie. Kimbie kamlaze kamtie tu kule tu. Au mpe mpe. Kila ndani asika watu hata uhai. Eh, inaua. Bona kama huyu maskini. Naona anaanza kutoka kofi. Yesu. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sasa jamani. Rani. La ilaha illallah. Ramla, vipi? Kizungu Mungu amshindilie. Yaani ni juu sina uwezo ningemkata kichwa kwa mikono yangu. Sasa kama kuna venye nimebaki mwalimu wake, usilitumie. Yapo kwa mibaki kiasi, uji kiasi, ngoa uji kiasi. Na mchele. Sikiliza, huyo uji huyo unga kaja mwaka. Rani bwana anakawia jamani. Rani bwana anakawia sultani. Lakini jamani, Halifa si mimi ni mwenzetu. Unaweza kumsaliti kutumia watoto hivi kwa nini? Ufanye watoto sio mimi kama sisi. Wanda atakuwa adhabu lazimishwa. Ni mnafiki kweli Halifa. Lakini si dhani wanda atakuwa amelazimishwa. Allahu ala Mungu ndiye. Jamani mlete kwanza maji tusome tadua tu watoto jamani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ijumaa, Poco YouTube, Aisha Media.